dai uhuru ili tujitawale, tujiongoze. Kwa bahati mbaya, baada ya kupata uhuru ambao mimi nasema uhuru wa bendera, Watanzania hatujawahi kujitawala. Tulitoa mkoloni mweupe tukaingiza mkoloni mweusi CCM na chama chake. Kwa nini nasema hivyo? Toka tumepata uhuru, kama kuna jambo la hovyo ambalo baba wa taifa aliwahi kutuachia pamoja na mambo mazuri mengine alofanya, ni kuacha katiba ya hovyo. Katiba yetu ina mifumo ya kisiasa miwili ndani ya nchi moja. Hiki kinachoitwa uchaguzi ni kiini macho. Hawa wanaochaguliwa, wenye vitu wa vijiji, vitongoji, madiwani, wabunge, ni kiini macho. Tukimaliza uchaguzi wa kumchagua mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa mtaa, diwani, mbunge, mpaka na rais. Rais akishaapishwa, naye anaweka mfumo wake. Anateua anateua jaji mkuu, anateua IGP, anateua mkuu wa majeshi, anateua mkurugenzi, anateua mkuu wa wilaya, anateua mkuu wa mkoa. Kuna kuwa na mfumo mwingine, na mfumo anaouteua rais una nguvu juu yenu kuliko mfumo ambao nyinyi mmewachagua. Kwa hiyo wale waliowateua rais wanakuwa na nguvu juu yenu, na hiki kinachoitwa uchaguzi ni kiini macho, kwa sababu wale mliowachagua hawana nguvu dhidi ya wale ambao rais amewateua. Huu ni mfumo ambao hata Waingereza walotutawala hawautumii tena. Ukitaka kujua, kwenye kijiji chenu mwenyekiti wa kijiji na mtendaji wa kijiji, nani ana nguvu? Mtendaji. Mtendaji. Ukienda kwenye kata, mtendaji kata na diwani, nani ana nguvu? Mlimchagua diwani au mchagua mtendaji? Diwani ana uwezo wa kumtoa mtendaji? Ukienda kwenye halmashauri, mwenyekiti wa halmashauri na mwenyekiti wa halmashauri, nani ana hela? Nani ana hela? Hela zenu mnazotoa kodi, nani nazo? Ongeeni, msiniangalie kama nimefufuka kutoka wafu. Nani ana hela? Madiwani mliowachagua wana uwezo wa kumwondoa mkurugenzi? Diwani, amini mbunge wenu huyu alikuwa Chadema, huyu aliwasaliti, alichukua vipande 30 vya fedha huyu. Huyu anaitwa nani, Simaganga si nani? Huyu namjua, alikuwa Chadema. Huyu mbunge wenu huyu na DC mnamuogopa nani? Mnamuogopa nani? Ndio maana nimesema katiba hii ni ya hovyo. Mnapanga foreni, mnasema mnachagua watu, lakini rais kwa sababu ana mamlaka makubwa anaweka mlolongo mkubwa. Na ndio maana huyu OCD hawezi kuwasikiliza nyinyi, atamsikiliza RPC. Atamsikiliza RPC. RPC ameteuliwa na nani? Na IGP. IGP kateuliwa na nani? Na rais. Ukienda mahakamani, mahakamani hawa mahakimu wako chini ya jaji. Jaji akitoa maagizo, ndio mnasikiaga maagizo kutoka wapi? Kutoka juu. Kwa hiyo sisi tunawakumbusha wananchi umuhimu wa katiba mpya ili muweze kujitawala. Na ndio maana hawa wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa hawana kazi nyingine yoyote zaidi ya kuwa makada wa Chama cha Mapinduzi. Wapo kukilinda Chama cha Mapinduzi, sio kwa ajili ya maslahi yenu.